Senior Dave TV. Hello, my great fans. God is good all the time. And all the time, tunasemanga Mungu ni mwema kila wakati. Yes, guys, niko hapa station. Nimekuja kuangalia hata naona askari pale. Jee, director kama unamuona. Kuna askari na cheki pale. Nimekuja station, guys. Since tuliweza kuokoa mtoto wa Tom. Na bado hatujasikia update ya Champee vile wanaendelea. So, nikasema nikamu hapa station. Ndio nijaribu nione vile itakuwa. So, guys, na nimekuja kuona hawa vijana. Ndio nione vile mambo itakuwa. I'm hoping vile itakuwa. So, guys, nilikuwa naomba nifikie hapa station. Niweze kuona DC Frederick. Na hata sijamuuliza kama yuko. So, itabidi hata gari nimeiweka pale hivyo juu ya hii jua. Jua imekuwa mingi sana. So, guys, nimewabebea kamkate. Pia nikabeba soda mbili hapa. So, I think niliambiwa hapa kama nikukuja station ufai kukuja na kitu ya kukula. Lakini nikajifanya kichwa. So, guys, naomba tu before I decotini nione kama nitaongea pia na DC Frederick Manzee wasiye decotini. Tuone kama ataweza kunisikiza. Lakini mambo ikifika huku police station inakuanga gumu sana guys. So my fans, sijui mtaniadvise aje. Lakini havi jana bado nitangangana na wao. Sita wapiga sana vita because najua ni chungu kupata those people you trust, but haimaanishi wale utapata ndio watakuwa wazuri. Hata bibi akikusubua sana kwa nyumba, haimaanishi ule utapata ndio mzuri. In fact, hata hizi vitu umekuwa mkiona kwa wale wanaoa mabibi na batu. So unapata mtu ameoa bibi na batu akidhani ni mzuri, unapata huyo ndio mbaya. So guys, iko hata nimesahau na nitaka tu niweze kusonga. So ina kitu ya maana ni kupea mtu chance. And everybody can change. So guys, itabidi ni paki gali pale. Please, diyo mambo ikuwe sawa. Niweza kuingia hapa station na nione kama tutaweza kuwaona. Na pia nione kama watakubali kuongea ukweli. Ile kitu medu walikuwa mepanga, niweza kujua kama wataweza kusema ukweli. Najua nowadays people wanakataa kusema ukweli. Sasa nitajaribu niongee na wao. Nione kama watakubali kuongea ukweli. So guys, naomba tu mniruhusu niweze kuingia. Tutaingia moja kwa moja kama nyinyi. Sijui kama nitaulizwa kurekodia huko. But let's see. Mkubwa habari. So guys, naomba tu niweze kuingia hapa. Tuone venye itakuwa. So habari mkubwa? Mzuri sana. Yaje? Mzuri. Niko best. Thank you. Okay, nilikuwa naomba hata sija kusalimia. Karibu sana. Asante sana. Basi. Yeah. Kwa majina naitwa David. Na nimekuja hapa hii video niweze kuangalia marafiki zangu waliweza kushikwa. Na mwanzo pia nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia kujua kama DCI yako hili. DCI Freddy. Ulikuwa umeongea na yeye ama ulikuwa na namba yake? Sijaongea na yeye. Nikasema nikuje tu because simu yake ilikuwa mteja by then. Ilikuwa ni namba yake ama fono yake umpigia anaweza kuwa kwa ofisi yake. Oh, acha nimpigie. Uko na namba nyingine yake ama ni ile tu ya 42? Namba yake ni hiyo hiyo. Oh, sawa. Tani. Nione kama yako. Umemwona huko? Alikuwa. Alikuwa sibu? Alikuwa. So, nisikie kama yuko hili. Yes, officer. Hello. Asante. Acha niongee naye. Hello, officer. Yes. Ni Devi. Yes, nimekupigia simu sana na niko hapa station. Tuko tunapatana. Kwa station? Yes. Yes. Nasema niko kwa ofisi. Oh, uko kwa ofisi? Yes. Okay, that's good. Ndio niko hapa nje, nilikuwa nataka tuongee mawili matatu. Tafadhali. Okay. Yes. Okay, let me come. Sasa.
I guess maybe I go kwa ofisi. It is good. Tuweze kuongea na yeye. We, director, hapa ukijipata ndio utajua Kenya. Yes. Aya. Officer Abali. Yes. Okay. Niko best sana. Okay. Yes. Yaji. Thank you so much. Asante sana. Hata huku naingia huku Kimangoto, naingia Kimangoto na kamera. Hata naogopa nisiulizwe, lakini nimepata officer pale hajaniuliza. Oh, hajakuuliza. Yeah. I think ananijua, maybe ama ikuwa anakujua. No, it is an offense. Umemwambia unaenda wapi? Oi. Kitu nimefanya? Hata nimepata hako kwa simu, sija mwambia anything. Mchunge sana hiyo kamera isiwaletee shida. Aya, inaweza pepo? Inaweza. Hata ni mimi naweza yeka hapo. Mkubwa uzifanya hiyo. Hata isikuwaje. Amruhusiwi kuingia na kamera hivyo. Yes. Au kuna kwa na shida? Naomba tu niruhusu kwa sababu mafansi wako pia na kiu ya kutaka kuona vijana wanaendeleaje. Okay. Ama ripoti imefika wapi? Vijana wako? Na wengine pia wako hapo. So nikingoja kesho niwapeleke kotini. Yes. We. We. So umewaletea nini ama umetuletea nini? Au nimeleta chakula yao. Najua uliniambia nisikuje na chakula hii yenye imepikiwa kwa hoteli. Ninunue ile chakula yenye sauti ya soda itasikika. Haijawahi kwa kitu ndani. Okay. Yes. So unataka kuwaona? Iko naomba niwaone. At least nisikie vizuri. Sasa yo vijana ni wangu. Sasa wewe utasimama hapo? Aya, siwezi ingia. Ah, no, no. Kuna protocol. Vijana. Nisaidie maji. We. He? Maji ya kunywa. Ati maji. We. Vijana. Umesongea na hao. Frank. Yes. Yaji. Toa. Sante. Tokeni inje muongee na Singadev. Yaji. Habari yako mkubwa. Niko poa. Champee kwa wapi? Toka inje uongee na mkubwa hapa. Champee. Habari yako? Yes. Yes, mko hapa. Niko poa. Champee. Sikuoni maana. Freddy, unaweza nisaidia na hii ni okay. Niye kuwasikiza. Yes. Yeah. Champee. Yes. Mkubwa hii place si mzuri. Tunakaa na mavi hapo, hata tulikuwa tunataka mkubwa akuje atondolee. Tunakaa na mavi hapo. Mavi imejaa hapo. Hebu shika hii. Najua sisi ni watu wa online. Shika hii ukiongea ndio tunakusikia. Tukiwa na mafans wengi sana wanataka kujua vile mnaendelea. Hata simu kwaje? Niko na chakula hapa nimewaletea. Champee, hauna muda wa kukula? Chakula yenu iko hapa. Champee bwana, tumepanda tumekwenda mimi. Nasema nilete hii juu niliambiwa nisikuje. Asante sana mkubwa. Kwaje? Acha nionyeshe aina kitu baya. Director. Unakula hapa. Champee. Usijali. Niko na nini? Sio unaangalia shati mkubwa. Niko na nini mpaka mwisho. Niko na nini mpaka mwisho. Sio kimtenda. Ndao. Ndao. Sikia. Una kunguni? Kupa mimi nataka dawa ya kifua. Shika mike. Ndio unasema. Kifua inalia kama radi. Sini. Jasa ni tamkao. Okay. Sasa mkubwa una bibi unasema. Champee. Mimi naomba tu muweze kuongea ukweli.
because hapa najua si pazuri. Tunaona mpaka mnafungiwa hapa, hamwezi toka hapa. Na unajua kesho ndio mnaenda kotini. Sidoni sana. Luda, ongeeni tafadhali. Tafadhali. Hebu niambieni ni nini mnajua yenye hamtaki kusema. Tafadhali, niambie. Mister. Talk. Ni nini? Mbona hamtaki kuongea ukweli? Just talk the truth, manze. Ndio niweze kuwatetea hapa kwa Mr. Frederick. Tafadhali. Kuna kitu mnajua ilifanyika. Champee ni wewe na ongea na wewe. Champee. Wacheni kutuaibisha tafadhali. Unafanya naonekana mimi mbaya. Nikupa mimi ndakasa. Ongea. Talk everything. Yes sir. Ndio wale wamekataa kuongea. Ndio naomba waongee man before wapelekwe kotini tafadhali. Champee. Simuongee. Champee ongea man. Ongeeni. Hebu shikeni hii kwanza. Shika hii. Na wengine walikuwa hapa. Mbili ni wa refa na dada mtu walikuwa wengi hapa. Sasa hii hapa nimebaki na vijana. Na saba hapo. O saba. Wewe karibu kamoja. Hapo mkubwa hata wengine wanakaribia 100. Wewe hata 100 wanakaribia vizuri. Champee. Ongeeni ukweli. Mimi nawaambia muongee ukweli. That's the only thing. It was safe. Kutokana na situation. Frank, wacha kwanza kukura hata. Because hii Freddy yako hapa na nataka kusikia. Mlijuana aje na hawa magaidi? Only that, please. Nipiga magoti, bro, muongee ukweli. Wacha nipiga magoti. Hapana, acha kupiga. Mimi nataka muongee ukweli. Sasa huyu kama umeacha kupiga magoti. Champee, nimepiga magoti juu yako. Usipige magoti. Ongea ukweli man. What happened? Karo mlijuania na wapi? Na mnajua nauza watoto. Unajua nyinyi hata mnaweza nifanya hata nianze kususpect. Mnaweza uza hata sinzi ya wangu. Kama mnapati na watu wananunua watoto. Si ndio nasema muongee ukweli bro, niweze kuwasaidia. Sasa mkienda kotini alafu si hiyo ni kuhukumiwa. Pesa mtatoa wapi? Just talk the truth. Champee. Nimeamuka. Mimi nimejaribu juhudi chini, hamtaki kuongea. Hapana mkubwa. You have to talk the truth. Useme kuko hivi na hivi. Mimi nitakwambia kila kitu. Mimi nataka mtu akiongea anashika mic because nataka tusikie na watu wengi. Mimi kulingana na mateso nimepitia huko nimeamua kusema ukweli. What happened? Naweza kuambia tukio sisi wawili. Mkubwa mimi kuna mambo imekuwa ikinisumbua. Hapo gani? Mr. Frederick. Yes. Hawa vijana wangu tutawasaidia aje? Sawa. Sawa kuna vijana tutawasaidia. Mkubwa mimi nitaongea ukweli. Ongea ukweli saa hii. Itabidi waende kotini. Na from there I'll give you the update kwenye kumeenda huko. Kwanza kesho nitawapeleka huko saa nne. Please guys, simuongee man. Mlijua naje na hawa magaidi? How do you meet this criminals man? Doro mlijua naje na yeye? Unaona Doro aliyepelekwa ndani akatoka na boat. Nini mkipelekwa mko na pesa ya kutoka na boat? Mko nazo? Eh? Champee uko na pesa? Champee. Do you have money? Na mbona hamtaki kuongea man? Tumalize hii kesi saa hii. Because sasa hapa mkiwa ndani mpaka muongee ukweli. Useme wewe Frank ulikuwa umetumwa na Champee. Naye Champee tuambie mimi nilijuana na Doro through this. Sasa mkipelekwa kotini msikike ni board. Mtasema nini sua? Bro, Champee. Acha kuniangusha. Kumba mimi nitakwambia ukweli. Ongea ukweli. Nitakwambia. Talk the truth. Naomba tu nikwambie tukio wawili. Nitakwambia. Kila kitu nitakwambia yenyewe nataka kujua. Sasa ukisema tukio wawili, sio masaa inaenda. Kuna kusalia kuna mambo cha wawili. You have to talk. Ama unataka ofisa hili? Hakuna mambo cha wawili.
Mnaona hii kitu ni mchezo nini? Sidhani mnaona kama hii ni mchezo. This is not a joke. Na sasa hii ndiyo mimi siwezi kuachilia kwa sababu watu wanajua, wanajua kila kitu hapo hapo na wanajua mko hapa. Hata wengine wako hapo. Kuna wale walipelekwa kotini wakarudishwa hapa. So the next thing ni kutolewa hapa na kupelekwa pale kwenye kata. Mbona bado hawajatoa uniform? Please, mister. After court, mtakuwa na nini? Talk the truth, tafadhali. Na muzione hiyo kitu. Mpaka buduki mbao kiko hasa buduki. Kuba ndatoboa siri ambayo sikuwa niseme. Nilikuwa nimekuambia nimekuwa nikinyongo siku. Sasa mimi, ili happen hivi. Wakati... I was create stories, tafadhali. Create something that is aligning with what you are solving here. Yeah. Usirete mambo yati ya kunyongwa na nini. Sema, Champee. Ndiyo utumwe, alikuwa amekutuma mara ngapi? Only that. Nilikuwa nimetuma mara. Sasa ukianza kusema una huu unanyongwa, sitakaa comment. Nilikuwa nimetuma alinituma mara mbili. Sikatai. Ukabeba nani? Nikabeba mama kwanza simjui. Wa pili alikuwa huyo. Mhm. Sasa alikuwa anakulipa pesa ngapi ukimbeba? Nilikuwa nampa 500. Na nani alikuwa anakupea? Champee. Champee. Sasa after naona Champee hataki kuongea na mimi. Sasa kama hataki kuongea, mimi acha nifanye hadi acha niwarudishe huko. Cause they are wasting our time. Acha warudi huko. Champee si uongee tafadhali. Alafu kuje tuongee na wewe kidogo. Champee. Najua maana hamtaniona tena. Juu mimi sasa huko nitakuja tu huko tena kesho. Hata naweza chelewa kukuja pate mmeugusa. Na wale askari wametoka, kuna mtu anaendea hata sasa hivi. Mister. Kwa nini mnataka kujiletea shida? Unaona Fredi anazokumbalia mpaka tuingie na tuingie, unaona? Wewe ni buduki bro. Kubwa. Niliambiwa nikisema hii siri nitakuwa mwenda wazimu. Please talk the truth, man. Acha nikuchiletea shida. Hapana mkubwa. Mimi nitaenda. Hapana. Hadi urumisi mimi basi. Siani mkubwa. Mimi nawapea chance. Champee, ulikuwa unampea punch. Hii punch ilikuwa inatoka mshahara ya senior dev bosses ama ilikuwa inatoka wapi? Hii ulikuwa unampea. Senior. Naona. Champee, Champee, Champee. Wewe okay man. Si uniogereshe. Swali yenye nauliza. Sasa ona, mpaka buduki ziko hapa man. Umekuwa ukiwauliza. Nisoro. Kwenye utafanya hizo zingine watasema huko kutini. Mpana mkubwa mi kwa hizo vitu zao waingie na huko wakule wakiwa wengi mkundani. Mpana mkubwa mi naomba tu nitaongea mi nataka kuongea na senior leo sio nyinyi. Bro, si muongee tafadhali. You just miss me by the way. Nataka kuongea na senior leo. Mi nimekuja hapa bro. Yes. Ni bwa ofisi yangu inakuwa hapa. Champee si uongee tafadhali. So, Champee utaongea na mimi. Ukimaliza huko. Ehe. Nataka niulize wao jana hapa labda. Nimeona wakisema wataongea nikiwa peke yangu. Naomba tu niwasikize kidogo. Sawa, acha nikakuwa hapa. Sawa. Champee. What is happening? Champee, what is happening? Tuambie what is happening. What is happening? Champee. Champee utaongea? Utaongea maani mimi niende. Maani Champee si ongea. Frank ongea hili maani. Maongea hili wache ni kujibeba uchiki. Sasa naenda kuambia Freddy nini na muongea. Si useme vile mlijuana na huyu mtu. Mimi. Ndio tujue kama ni kutumika mnatumika. Mimi nimeamua tu ni kuambia ukweli. Ongea. Baada ya kwa hiyo simu na Champee mara pili. Hiyo siku nyingi tupata. Before tulikuwa tumepatana na Ndolo. Na Ndolo aliniambia. Aliniambia hiyo mambo yenyewe tunafanya na huyu ana kuna kichwa juu. Na kaniambia nikikuja kusema ukweli nitakuja kukua mwendo wazimu na mimi sitaki kukua chizi. Mimi sitaki kukua mtu, sitaki mimi sitaki. Na kuna mambo yamekuwa yakinisumbua. Kwa hiyo time nimekuwa nikinyongwa. Kila usiku na nyongwa mkubwa na sasa nimekuambia kitu nataka ni ukweli kutoka kwenu. Mimi naongea ukweli. Champee. Naongea ukweli yote. Ndoro mlijuana na yeye aje? Yes. Ndoro mlijuana na yeye aje? Ndoro mlijuana na yeye aje? Mkubwa usifanye tena ndani. Wa
Unajua sawa mimi najaribu kuambia my guys tutafanya nini because these guys are not ready to talk. Mimi ama mnitie pastor basi mimi kwanza niombee. Mimi hata sijui nini inaendelea. Sasa unasema hivyo na unaona ni saa ngapi? Sasa hii pastor before afike hapa na unaona penye ni bali. Stop joking. Stop joking. I'm telling the truth. Stop joking. I'm not joking. Champee. Champee. Mimi nakwambia ukweli hamtaki kuongea, si ndio? Sasa mimi nitawasaidiaje? Nitawasaidiaje bro? I have tried my best, hamtaki kuongea ukweli. Hamtaki kuongea ukweli. Sasa mimi nitafanya nini? Kubwa mimi ni venye sitaki kukua mwenda wazimu. Sasa hata nishakwambia na mimi sijui chenye kita happen next. Aliniambia nikitoboa siri juu. Mimi ni sawa. Kama itakuwa hivyo. Officer. Yes sir. Sasa naona kama nimesha. Ngiomba ulifungulie tuongee kidogo. Acha urudi huko kwanza. Sasa mimi nitawasaidia aje. Hello. Mkubwa nini? Ni pastor. Yes. Yes, nikupigia after this. Tafadhali. Sasa naona amerudisha ndani. Oh my god. Yes sir. Huko kuna mahali nataka kuenda. Huko kuja kidogo. Okay. Yeah. Karibu sana. Asante. Tuko hiyo siku ni yake hapa. Thank you. Kwa nini wanakaanga hapo? Asante. Kwani niko poa? Kuna report nilikuwa na fanya hapa. Okay. So, okay. Usiki. Kuna report bado nilikuwa nafanya hapa. And I'm done. You are done with it? Yes, so I want to go file ya vijana wao ndio hii. Vijana wako. Wait. And everything is here. Everything is here. So wanaona kama ni the Kenya police, wait. So wanaona kama ni mchezo. Mm-hmm. So senior, mkubwa hatuwezi ongea hii maneno tafadhali. Sasa utatutongea aje hii maneno tutaongea aje kama hawataki kuongea? Mimi na wewe tunaongea? Yes. Mkubwa hataki kusaidia. Naona. Huko achana na wanaume. Huko ni kwao. Wanakaa hapo free hawalipi chochote. They don't pay anything. They don't pay anything. Serikali imeshughulikia. Naona. Maisha huku ni cheap sana. Hakuna kitu sapa, hakuna mtu anawalipisha sapa. So leo ni Sunday, wanaenda kotini kesho? Kesho, saa tatu saa nne hapo, itakuwa nimewapeleka. Wako wengi, kuna wengine wako saidi, kuna saidi ingine kwa ile saidi ingine. Hata hii video itabidi nimeenda kesho. Ha? Sinaomba tu after kotini, unaweza nitu niletea at least hili. Nikulete? Wanaweza kuja at least tuweze kuwa hoji after kotini. Juu za inajua hapa hizi toka. Itakuwa ngumu. Mm-hmm. But naisa jaribu. Yuni wewe wajua wale wengine, kuna wengine nikuwa na wachukua ni hiyo na wachukua fingerprint hapa. Mm-hmm. You can see them. Oh, fingerprint. Oh. Oh, hii ndio sasa inachukua anga hii. Hiyo ndio ya kuchukua fingerprint. Okay, thank you. So walikuwa hapo wengi sana. Na hata kuna wengine bado nataka kujaza hapo. Bado uko na kesi. Kuna wengine wameendewa pale, sio kwa nimekuonyesha pale. Mm. Uko na kesi zingine bado? Mingi sana. So unajua nikiwa pale unaweza fikiria. Kesi yako ndio nafanya. Unaona nimejitolea. Hakuna kitu unanilipa lakini nakusaidia kusolve kesi zako, nono. Ni kweli. Mm. So unakuwa alikuwa hapa. Dolo alikuwa kwa hiyo nyingine. Mm. Ile hii ni at least ile nyingine. Hiyo nyingine ni big yani kabisa. Sasa ile ni ya watu kama Dolo. Sasa wangeresha mara ya mwisho ni kuja tuongee, achana na wao. Eh? Au za singine tuna studio na wao tukiwa huku. Mm. Mm. Bwana anakuambia vile alikuwa anapenda mwanamke mwingine, sijui nini. Unasikia kwa story na huko. Mm. Wanakuanga na very very interesting stories. Mm-hmm.
So wajua wewe na sasituka, sisi tutumezoea. Sasa mimi tuna nini hapo tuna tukiwa tunachukua manamba. Ikiwa hujataja namba yako, na kukujia. But anyway, too bad. Senior, for now, there is nothing we can talk about. Let's take them to court tomorrow, and from there, I'll try to bring them to your studio. At least we know way forward. Thank you very much. Yes. So nitakuja niku brief vile kunakuwa huko, but si rahisi. Sio rahisi. Hii kesi sio rahisi asi vile mtu labda anaweza fikiria. Mtu ajua mtu anaweza fikiria ni rahisi. Ni kweli. Hizi vitu unaona hapa, hizi ni zile zilikuwa zinachukuliwa. Ziko na kesi. Oh, hizi. Bado ni mtu alikuwa ameiba. Na hata kuna mingi pale, so hata wale wako huko. Unaekanga viatu zao pale, wanakuwa na moja moja huko. Ndio mtu akitoka huko atajua viatu yangu ni hizi. Oh, hizi ni zao. Hata hizi ni za kina Champee hizo ziko hapo. So mimi nilikuwa naona nilikuwa na hiyo moyo ya kusaidia hawa jamaa. Lakini wangu Champee unaongelesha na kuangalia tu. Kana hivi. Unaona? Ama nijaribu kuongea nao mara ya mwisho jiona? Naenda ujaribu lakini masaa imeisha. Hata mimi nataka nitoke na nyinyi. Champee. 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 Hawa na wosi. They are wosi. Champee. Wiki jana. Champee. Yeah. I think for the time to release as a mwende, sababu masaa imeenda. And nitawa brief ile kutakuwa. Tafadhali. Sasa. Asante sana. Okay. Asante sana. Yaani na waogeresha wanaanza kuosip. Direct to the home. Go to the home. Sir, Santi. Hello, sir. Yes. We. Mkubwa unatoka sahi? Unatoka sahi? Sawa, Santi. Yes. Sawa, Santi. So, my guys, umeenda hivi. We'll stay tuned. Kita update vile kutaenda. Bye bye.